lazima hiyo vitu yako itashukuliwa, itauzwa. Si ndio hiyo sheria ya serikali? Kwa hivyo hakuna haja na ile laini ya kufanya kazi hiyo iko. Hakuna mambo ya ati kuharibia wale wengine majina. Mama wa taifa wa zamani Mama Ngina Kenyatta akiongea katika kaunti ya Lamu jana kuhusu madai ya ukwepaji kulipa ushuru. Viongozi wa mirengo mbalimbali ya kisiasa wamezungumza kuhusu matamshi hayo. Baadhi ya viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wamhimiza Rais William Ruto kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa ngazi za juu wa zamani serikalini wanaokosa kulipa ushuru jinsi inavyohitajika kisheria. All these other Kenyans, me included, we cannot be arrested. Haiwezekani mtu mmoja. He always fraud the constitution and he escapes with respecting Uhuru Kenyatta. But at the moment he's the one who is sponsoring the demonstration we are seeing in the Republic of Kenya. Just because he's told to pay taxes. Haya yanajiri huku baadhi ya viongozi wakiongozwa na seneta wa kaunti ya Vihiga Godfrey Ososi wakijitokeza kutetea familia ya Kenyatta wakidai kuwa familia hiyo inapigwa vita vya kisiasa. Kwa nini mnatafuta vijisababu? Mara mnasema Uhuru Kenyatta, mara msijui mnasema ati mikutano ya Azimio inazuia uchumi. Mikutano ya Azimio itazuia aje uchumi kama nyinyi mko na mikakati bora ya kuboresha uchumi? Kiongozi wa chama cha Safina ambaye pia alikuwa mgombeaji wa urais Jimmy Wanjigi ametoa wito kwa serikali kumwangazia rais mstaafu Uhuru Kenyatta pekee badala ya kuhusisha familia yake nzima. Ya Jomo Kenyatta na mama hatutaki kusikia. Mnaguza sasa live wire. Kwa sababu kama mnajaribu kuchukua mali ya Jomo Kenyatta, hata meli yetu sisi ni nani? Napenda nchi yangu na ninaipenda. I will not stop anyone to express kile anasikia. Kile kitu tunahitaji ni peace, love and unity. Serikali ya Rais William Ruto imesema inachunguza kampuni zipatazo 300 zinazohusishwa na watu wenye ushawishi mkubwa waliohudumu katika serikali zilizopita kwa kukwepa kulipa ushuru. Haya yanajiri huku shinikizo zikitolewa za kuongeza ushuru wa kila mwaka.